Shalom wapendwa katika Kristo, na wasalimu mahali pote mlipo. Basi kwa siku ya leo nimekuja na neno la Ezekiel. Kitabu cha Ezekiel sura yake ni ya 30 na mstari wake wa 3. Ezekiel, neno la Mungu linasema, kwa maana siku ile ikaribu, siku ile ya Bwana ikaribu, siku ya mawingu. Tunaishi duniani ama tunaishi katika siku za mwisho wapendwa. Unaweza usiamini, maana ni haki yako kuamini au kutokuamini, lakini siku hizi tunazoishi ni siku za mwisho. Na Bwana Mungu amesema katika kitabu cha Ezekiel kupitia nabii wake Ezekiel ya kwamba kwa maana siku ile, hii ilikuwa tahadhari, ni tahadhari kwetu ya kwamba kuna siku ya Bwana itakayokuja, na hii siku itakuwa siku si siku ambayo itakuwa njema sana kwa wale ambao hawakumwamini Yesu Kristo, wale ambao hawakulitii neno. Itakuwa siku mbaya sana, maana Biblia inasema ya kwamba ukisoma kitabu kile cha Sefania sura ya 1:14 inasema ya kwamba siku kubwa ikaribu. Siku hiyo ikaribu, siku ikaribu inakuja, siku ambayo inakuja kwa haraka sana, ambayo washujaa wa ulimwengu huu hawatakuwa na nguvu, nao watalia, watapiga yowe, watapiga makelele. Inamaanisha siku hiyo, wewe ambaye ni shujaa wa dhambi, wewe ambaye ni shujaa wa kutokumwamini Yesu, wewe ambaye ni shujaa wa uongo, wewe ambaye ni shujaa wa kupanda mbegu za chuki kati ya ndugu na ndugu, wewe ambaye ni shujaa wa maneno yasiyostahili, mchonganishi, Biblia inasema siku hiyo hautakuwa na nguvu, utalia yowe, maana itakuwa siku ya kulia na kusaga meno kwa wale ambao hawakumpenda, hawakumwamini Yesu Kristo ambaye alikufa kwa ajili yao. Basi neno linasema siku ya Bwana ikaribu. Haleluya! Ni wakati wangu, ni wakati wako wewe mtumishi mwenzangu wa kuendelea kupaza sauti, kelele mbele za watu, kuwajulisha ya kwamba kuna siku ya Bwana ikaribu. Maana dalili zote tunazoziishi sasa zinaashiria ya kwamba sisi tuko wakati mgumu, wakati wa siku za mwisho ambao dunia inachafuka. Ona vituko, watoto hawatii tena wazazi, wazazi wamekuwa wanaishi maisha ni kana kwamba si wazazi. Hata ukiwaona jinsi walivyo, wanaishi maisha ambayo ni ya dhambi tu. Hawawaelezi tena watoto jinsi inavyopaswa, na watoto hawawasikilizi tena wazazi. Na hata tunaona ulimwengu, machafuko yamekuwa mengi, maisha ndiyo hayo, kila siku bei ya vitu vinapanda, migogoro ya huku na huku. Ndugu zangu, dhambi zimehalalishwa, zimekuwa kama yani kuliko kukemewa, ndizo sasa zinapongezwa. Yani kuna watu wanasema hiki ni kizuri, huku ni dhambi. Watu tunaona harusi ya ndoa, harusi ya mke kwa mke, mwanamume kwa mwanamume, tunaona harusi ya mme kwa mme. Yani tunaona vituko vingi duniani, na hivi vyote vimesemwa katika neno la Mungu kwamba ni dalili za siku za mwisho. Siku hiyo ikaribu, ndo mtumishi Ezekiel anavyosema. Ni wakati wangu na wako wa kujiandaa, wa kuwa tayari ndugu, kuwa tayari mpendwa siku zote. Biblia inasema kwamba kama siku ile ya Sodoma na Gomora, watu walikuwa wanakula, wanakunywa, walishiba, walitembea, walifanya jitihada zao, biashara, lakini siku hiyo dunia hiyo ikateketezwa kwa moto. Tunakumbuka wakati wa Nuhu alipata kibali machoni pa Bwana. Ndio neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mwanzo. Nuhu akapata kibali, au Noa akapata kibali machoni pa Bwana. Akaambiwa ajenge safina kwa miaka 120, lakini akawahubiria watu. Yawezekana watu wengi walimsaidia kujenga ile safina, lakini siku ilipofika ambayo ni siku ya Bwana, akawaambia siku ya Bwana imefika, tuingie kwenye safina. Wote wakapinga. Gharika, mvua kubwa ikanyesha. Mvua kubwa iliponyesha, wakaanza yani vitu vyote vikadhama. Wakaanza kuogopa, wakaanza kumwendea Nuhu, huku safina imeshafungwa ya kwamba tufungulie, lakini ilikuwa tayari mashujaa wana nguvu tena, kwa sababu mashujaa wote waliojiona mashujaa wa dhambi hakika walipata cha mtemakuni. Ili siku hiyo isifike kwangu na kwako mpendwa, ni wakati wangu na wewe wa kuweza kumcha Bwana,
kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, kutubu dhambi zako, kuishi maisha matakatifu, kuishi maisha ya amani na watu wengine, kuishi maisha ya furaha na mke wako na mme wako, kumpenda, kumdanganya mme wako au mke wako, kutokuwa na mambo yasiyofaa katika familia yenu. Mche Bwana, fundisha watoto wako, elekeza familia yako mpendwa, mama, baba, ishi mapenzi ya Mungu. Biblia inasema ya kwamba katika Mathayo ile 24:44 inasema, kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu atakuja. Haleluya. Shauri langu kwetu ni kwamba, mtumishi wa Mungu unayenitazama mahali popote pale, ni jukumu lako na ni jukumu langu kupaza sauti, kuwaeleza watu wawe tayari siku zote, kwa sababu siku ya Bwana ikaribu. Isaya sura ya 13 mstari wa 9 inasema, tazama siku ya Bwana inakuja, siku kali ya hasira na ghadhabu inakuja. Kwa hiyo tuwe tayari kwa wakati wowote, na Mungu atatenda mambo makubwa kwetu. Mungu akubariki sana. Mtumishi wako Basem, asante.